Nasikwera sei muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kuchanga kukuya pane ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingua garoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe tawigira nyaya, ya budi zikuwa ne political commentator wa yanonzi Kerina Mujata uyo abuda achitaura achiti President Emmerson Mnangagwa rada kwa appointa ama yao as the new RBZ governor zabuda mshuru mekunge wa John Mangunja warunzi basarawo as a term yao as a governor ya kupera surunzi wa Mangunja waifana kupeza so 31 March 2024 asi wa Mnangagwa warukuplana kuwa asi sabasa so 31 December then the rest 3 months zinengeza sara so toru wa sell leave sikaparunzi pada kuwa point wa the current CEO we FPC Bank wa John Mshayawan warukunzi yama ya Mnangagwa wanzi duo varda kuitwa duo wacha replace wa Mangunja as the RBZ governor saka atiskuzia kuticho kwa delicha budiswa na Mjata wa Mwere Zimbabwe asabuda ya achiti aruzia information abrashtara achiti zakari President Emmerson Mnangagwa wane mashares is one of my major shareholders ya FPC so they have a close relationship na wa John Mshayawana wa CEO wa FPC sasinga zodi choko adere asotara wachiti everyone are good doubter ma comments hao wacha witness hizo msuwa 31 December mrezi mabwe donya tata wigira ya meno mneona say kutiva John Mangunja 2-0 zakari kuti mneona say performance yao ya anga wachita as a governor wenyika mneona say performance yao uyezo yekurunzi the CEO we jowe FBC hawa John Mshayawana vice kwa po governor kwa nisere kutikare nzidu Mzimbabwe simbe tuzi za mufunga pa msoro penyaye mcomment section.